Бачи меня луке, она купена. Унынюнюзия мач. Унынюнюзия мач. Wakati wa shida nyingi, wakati wa ukame, uache ninyauke. Wakati wa ukame, wakati wa ukame, wakati wa ukame, ushawahi ruhusu ninyauke baba, e baba. Mshangirie Yesu kwa makofi mengi mengi. Hebu piga makofi ya mashangwe mbele za Mungu. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa kibali ambacho amekupa asubuhi ya leo. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki praise team, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na kibali hiki asubuhi ya leo. Ni siku ya tano ya mwezi Januari mwaka 2018 ambao tumeingia kwa neema kubwa na kwa viwango vya tofauti sana. Na ni mwaka ambao Mungu anatamani tutembee na kibali cha ajabu. Kwa hiyo tuendelee kuwatamia madhabahu. Tuendelee kuomba kibali. Na asante Yesu kwa sababu anatupitisha tena kwa mwezi huu wa Januari kwa somo la ajabu sana. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa hiyo tuendelee endelea kumsii Roho Mtakatifu azidi kukufundisha ili utembee vizuri kwa mwaka huu 2018. Pale nyuma kuna DVD mbalimbali za maombi pamoja na ile ya Christmas. DVD ziko pale nyuma, utajipatia nakala kwa ajili ya nyumbani kwako na familia na kwa ajili ya marafiki zako pia. Tunapeleka zawadi mbalimbali, lakini hii ni zawadi ya neno la Mungu. Ukimpelekea anaokoka yeye na familia yake, na Mungu anaendelea kukupandisha utukufu hadi utukufu. Amen. Na pia bado t-shirt zipo, utajipatia pale nyuma. Basi wakati wa kutoka wahudumu watakuwepo pale kwa ajili ya kukuhudumia, na amani ya Kristo ibaki pamoja nawe. Kwa muda huu naomba nimwalike na kumkaribisha mwalimu engineer Godrack Mushi kwa ajili ya kuendelea kutupa ujumbe wa neno la Mungu ambao Roho wa Mtakatifu ameuachilia tena asubuhi ya leo kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tufungue Habakuki mlango wa tatu. Tutasoma ule mstari wa pili. Kitabu cha Habakuki mlango wa tatu. Tutasoma ule mstari wa pili. Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, na katikati ya miaka tangaza habari yake, na katika ghadhabu kumbuka rehema. Fungua pia kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango wa pili. Tasoma mstari wa 25 mpaka wa 27. Kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa 25. Tasoma mpaka ule wa 27. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kuhimidi jina la Bwana Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayari kamwe. Naomba tuombe. Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya somo hili na neno ambalo umetuachilia asubuhi ya leo tena. Sema nasi upendavyo na kutukumbusha jambo lililo muhimu sana kwenye maisha yetu, katika imani na katika kukugoja wewe na kutembea na wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hebu na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na peke yako, hapana mwingine. E Bwana, falma amani ikajulikane ya kwamba watoto wako, tunapoijua kweli, nayo kweli itatuweka huru. Hata semi zetu, e Bwana, zinabadilika na kuanza kunena sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi, kwa sababu yeye anastahili. Tabiri juu ya maisha yako. Tabiri juu ya maisha yako. Ni neno ambalo Mungu anatuletea asubuhi ya leo kwa ajili ya kutukumbusha jambo muhimu sana na mamlaka ambayo tulionayo kama kanisa, kwa habari ya nguvu Mungu aliyoiweka katika kutabiri. Anapotokea mtu ambaye amesimama kwenye kusudi la Mungu na ambaye ametafuta kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yake, na lile kusudi la Mungu likafunuliwa kwenye maisha yake, kile ambacho anapaswa kukitabiri kwenye maisha yake ni sawasawa na lile kusudi la Bwana ambalo Mungu amemuonesha kwenye maisha yake. Hapa tunataka tuone nguvu ya kutabiri, nguvu ambayo ipo kwa ajili ya kutabiri juu ya maisha yako. Unapotabiri mambo mabaya juu ya maisha yako yanakuwa mabaya, lakini unapotabiri mambo ambayo ni sawasawa na kusudi la Mungu, tuna uhakika ya kwamba hayo ndiyo yatakayosimama. Biblia inatuambia, tuliposoma kitabu cha Habakuki hapa, tukaona huyu mtumishi wa Mungu amesema, nimesikia habari zako nami nimeogopa. Baba, fufua kazi yako katikati ya miaka, na katika habari yake tangaza habari yake, na katika hiyo miaka tangaza habari yake. Maana yake hapo anazungumza habari, kuna habari inayotakiwa kutangazwa wakati ambao Mungu anafufua mambo yake katikati ya miaka. Mungu anapoifufua kazi yake katikati ya miaka, kuna mambo ambayo yule ambaye Mungu anamtendea, kuna vitu ambavyo lazima awe anavitabiri kwenye maisha yake, awe anavitamka juu ya maisha yake.
ukikaa kimya tu bila kutabiri kitu, kuna mambo ambayo katikati ya hiyo miaka yanapaswa yatangazwe kwenye maisha yako. Unaweza usiaone vizuri kama usipoyatangaza. Kuna wakati ambao unatakiwa kwenye maisha yako uwe unatangaza habari njema za Mungu juu ya maisha yako, uwe unatangaza juu ya lile kusudi ambalo Mungu amekuonesha kwenye maisha yako, uwe unatangaza mambo ambayo ni kinyume na yale ambayo unayaona kwa jinsi ya mwili, uwe unatangaza na kutabiri ya kwamba maisha yako yatakuwa kwa jinsi ambayo Mungu anataka yawe, na sio kuwa kama jinsi wanadamu wanataka, na sio kama kuwa jinsi ambavyo watu wa ulimwengu wanataka au mizimu inataka, bali maisha yako unatakiwa kuyatabiria ya kwamba yanapaswa kuwa kama jinsi Mungu alivyokusudia yawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na unapotabiri ni kwa sababu kuna nguvu ambayo ipo katika kutabiri. Kuna nguvu iliyopo katika kutabiri. Na kumbuka, utabiri unakuja pale unapolijua kusudi na kuanza kulikiri hilo mara zote, na kuanza kulisimamia hilo kila saa, na kuanza kulisema hilo kusudi la Mungu kwenye maisha yako, bila kujali mahali ulipo, bila kujali hali unayoiona saa hiyo, ila unatabiri sawasawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuna mamlaka tuliyopewa, kuna mamlaka ulionayo kwenye kinywa chako, kuna mamlaka ulionayo ukitamka, kuna kitu kinajengeka katika ulimwengu wa roho. Ukitamka kuna mambo yanabadilika kwa jinsi ya mwili. Ukitamka unajengewa ujasiri moyoni mwako. Biblia inatuambia wakati mwingine ni kwa ajili ya nafsi yako. Unapotabiri pia nafsi yako inajengeka na kuwa na tumaini jipya, kwa sababu usipojitabiri nafsi yako inakosa nguvu, nafsi yako inakosa tumaini. Lakini unapojitabiria sawasawa na kusudi la Mungu, nafsi yako unaikumbusha wema, nafsi yako unaikumbusha kwamba upo wakati Bwana atautokea. Na ndio maana mtumishi wa Bwana akasema, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu? Kuna siku utakuja uonekane mbele ya Mungu wako aliye afya yako. Maana yake alikuwa anaitabiria, anaiambia nafsi yako. Mwambie jirani yako, tabiri juu ya maisha yako. Na tunapozungumza habari ya utabiri, tuangalie mistari michache hapa ambayo mtumishi wa Mungu Elisha alisimama na kutabiri na ikawa kwa jina la Yesu. Ukifungua Wafalme wa Pili, ule mlango wa pili mstari wa 21, Wafalme wa Pili mlango wa pili na ule mstari wa 21, anasema akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Hivyo yale maji yakapona hata leo. Huyu Elisha alifuatwa na wenyeji wa mji, wakamwambia, mahali hapa tunapokaa ni pazuri, ni nchi ambayo inastawi, lakini watu wake wanakufa na kuzaa mapoza. Akasema, nileteeni chombo kisafi mkaweke chumvi ndani yake. Akaenda chemchemu ya yale maji, akasimama akayatabiria yale maji, akayaambia, kuanzia leo hakutakuwepo kufa wala kuzaa mapoza. Kuanzia leo hapata kuwepo kufa wala kuzaa mapoza. Kuna mamlaka inayopatikana kwenye kinywa chako unapotabiria jambo. Kuna mamlaka inayotoka na nguvu ya ajabu inayoenda kufanya kitu katika ulimwengu wa roho. Yule mtumishi wa Mungu alitamka kwa mamlaka, akasema, kuanzia leo, sikia maji, hakutakuwepo kufa wala kuzaa mapoza. Biblia inasema yale maji yalipona sawasawa na neno la Elisha mpaka leo. Mpaka leo, kwa neno moja la Elisha maji yalipona. Unaweza ukalifuata jambo,
unaweza ukafuata shida, ukaifuata changamoto, ukalifuata jambo ambalo unaliona ligumu kwako, unaanza kulitabiria habari ya kusudi la Bwana kwenye maisha yako, unaanza kuliambia ukuu na uwezo wa Mungu wako. Kama Elisha alivyosimama, kuanzia leo hapata kuwepo. Hebu mwambie jirani yako, kuanzia leo. Unajua anaposema kuanzia leo, maana yake yale ambayo yalikuwepo yanabaki kuwa historia, lakini kuanzia hapa kuja huku ninatamka ya kwamba hakuna kufa wala kuzaa mapoza. You have power kwenye kinywa chako, una nguvu kubwa kwenye kinywa chako unaposimama na kutabiri. Wana wa Mungu wanaposimama na kutabiri kwenye maisha yao, lile wanalolitabiri, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Hebu tupungiane namna hii na umpe Yesu makofi mengi mengi. Elisha anasimama anasema hapata kuwepo kufa wala kuzaa mapoza, na Biblia inasema maji yalipona mpaka leo sawa sawa na neno la Elisha. Hebu niambie, umetabiri mara ngapi sawa sawa na neno la Bwana kwenye maisha yako? Okay, tuangalie tena Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 7 ule mstari wa kwanza anasema hivi: Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni mwa Samaria. Anasema panapo majira kama haya, maana yake huo wakati haujafika, lakini Elisha ameshasimama na kusema panapo majira kama. Hebu kuna watu mnaonielewa asubuhi ya leo, hebu tupungiane namna hii. Elisha hajaona kama kuna kitu kimetokea, hajakiona bado, lakini ana uhakika akisema sawa sawa na neno la Bwana. Anasema sawa sawa na neno la Bwana, panapo majira kama haya, no matter situation inaonekanaje, lakini panapo majira kama haya, kipimo cha unga mzuri kitauzwa langoni mwa Samaria. Nataka nikuambie kuna nguvu iliyoko kwenye kutabiri. Kuna nguvu iliyoko kwenye kutabiri. Unaweza ukatabiri juu ya maisha yako hata kama usipoliona saa hiyo, lakini ulivyotabiri, kuna kitu kimetokea katika ulimwengu wa roho. Unapotamka namna hii, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Unapotamka tena, unaporudia na kurudia na kurudia, kuna kitu kinaendelea kuumbika. Unashangana nafsi yako na yenyewe inachangamka, inachangamka ndani yako, kwa sababu Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo unachangamshwaje? Lazima ndani yako uwe unatamka maneno yanayojenga, yanayoumba kesho vizuri, yanayoumba kesho kwa kifalme, yanayoumba kesho sawasawa na kusudi la Bwana. Haitakiwi kwenye maisha yako uanze kujitabiria mabaya. Mtu anasimama anasema sijui kama nitatoka kwenye hili, ushindwe kwa jina la Yesu. Sema haijalishi napita wapi, lazima hapa nitatoka tu, hapa nitatoka. Watakuuliza unatokaje? Ah, ninajua Mungu wangu ambaye ninamtumikia, hapa atanitoa. Kama alinitoa kule kote, hapa atanitoa. Unatabiria lile tatizo. Sikia wewe, nakwambia panapo majira kama haya hautakuwepo mbele yangu, utakuwa umeshatoka hapa, kwa sababu Mungu wangu aliye hai ni mkuu kuliko wewe tatizo. Kwa nini? Jifunze kutabiri. Shida yako wewe unanyamaza kimya. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 7, alafu tutaenda kuhubiri hapa. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 7, angalia alivyomwambia umama Elisha, alivyomwambia umama. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia utumie wewe na watoto wako. Bado hakijatokea, lakini ameshamwambia utakapoenda utauza, na ukishauza utalipa deni, na ukishalipa deni mengine yatabaki, utakula wewe na familia yako.
maana yake Elisha alianza kumtabiria. Nataka niwaambie kitu asubuhi ya leo, kuna nguvu iliyopo katika kutabiri. Watu wengi sana hatujitabiri mara kwa mara kwenye maisha yetu. Tunachojitabiria, tunajitabiria maneno ambayo sio mazuri, tunajitabiria yasiyojenga mara nyingi sana. Naposema habari ya kutabiri, ni ndani yako kumeshajaa kusudi la Mungu kiasi ambacho hata mtu akikuuliza swali unajibu kwa kutabiri. Tupungiane. Hata mtu akikuuliza swali unajibu kwa kutabiri. Ndani yako umejaa imani, ndani yako umejaa kusudi la Mungu, ya kwamba hakuna kilichoko kwenye maisha yangu kisichokuwa na sababu, kiasi ambacho hata mtu akikusalimia unamjibu kwa kutabiri. Hata mtu akikuuliza swali unamjibu kwa kutabiri. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakwambia, mpendo unaendeleaje, haijalishi umeamka na maasira siku hiyo, lakini unamwambia mimi nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambia mbona nakuona unalia? Kulia sio sababu, but I am blessed. Unajibu kwa kutabiri. Unajibu kwa kutabiri. Shida unajibu huko, unajitabiria mabaya. Jibu kwa kutabiri juu ya kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Anakuuliza, hivi biashara unaionaje? Ninamshukuru Mungu, ninaona mambo makubwa yanayoenda kutokea juu ya maisha yangu. Anakwambia yanatokeaje kwenye hali hii? Unamwambia mimi sitegemeani na hali, ninategemea na jinsi mbingu inavyoniambia. Kwa hiyo mimi ninachojua kuna jambo linaenda kutokea hapa. Unatabiri. Mtu anakusalimia anakuambia, nilisikia ulikuwa unaumwa. Anamwambia no, nilikuwa siumwi, nilikuwa kwenye wakati fulani tu, lakini ninakwambia kwamba mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Anakwambia vipi mpendwa, nilisikia kuna mahali watu walifanya mambo mabaya juu yako. Unamwambia hapana, hawakufanya juu yangu, walifanya juu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshawashughulikia, and I am blessed your lady. Nini nataka nikuambie? Tabiri juu ya maisha yako. Mgeuke jirani yako mwambie jitabirie. Hebu tupungiane mikono namna hii. Unajua kuna mpendwa mmoja ambaye tulikuwa naye, alikuwa anatumikia nguvu nyingine, akatuambia Wakristo hamjui tu nguvu iliyoko kwenye kutabiri. Wao wanaweza wakakaa mahali, akajibanza kwenye kona, akaanza good luck, apate mikosi, apate balaa, avurugikiwe kwenye maisha yake, asifanikiwe, asisogee, huduma yake ife. Sasa na wewe ukishajua wapo wanaotamka namna hiyo, na wewe unasimama kila siku asubuhi na jioni, good luck, wewe ni mbarikiwa. Maisha yako yanatunzwa na Bwana. Ulichoanzisha hakitakufa kwa jina la Yesu. Wewe utafanikiwa, maana huu ni mwaka wa seti. Mungu amekuita kwa kusudi. Unamtabiria huyo good luck, unajitabiria kuliko maelezo. Tamka maneno mengi unavyoweza katika ulimwengu wa roho. Kadi unavyotamka yanaumbika, kadi unavyotamka yanaumbika, na shetani yale ya kwake yanapanguliwa. Neno upanguliwa kwa neno. Kama neno upanguliwa kwa neno, wakitabiri kufa, mimi nasema sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Wakisema sitafanikiwa, ninaye Mungu anipae nguvu za kupata utajiri. Nataka nikuambie, tabiri. Pa Yesu makofi asubuhi ya leo, watu wa Mungu. Ngeuke jirani yako mwambie, wewe unatabiri nini? Akaniambia yule ndugu, akaniambia, yani tukitaka upate mikosi, tunaongea maneno 20 yanayomaanisha mikosi. Kwanza apate balaa, aumwe. Kwanza asifanikiwe, asipendwe. Tunaharibu kibali. Wanatamka maneno 100 kidogo, wewe unatamka moja tu, Baba nilinde. Ukishamwambia nilinde, fumua. Mimi nimbarikiwa kwa jina la Yesu.
mimi ni mshindi, mimi maisha yangu yanatunzwa na Bwana, sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wangu hawataomba mikate. Unatabiri juu ya maisha yako, kadri unavyotabiri kuna kitu kinaumbika, na yale maneno ya wale wabaya wanaokuchukia yanapanguliwa kwa neno la Bwana unalolitamka juu ya maisha yako. Ungempa Yesu makofi asubuhi ya leo, maana unapotabiri kuna kitu unapokea kwenye maisha yako. Wangapi mnanielewa kitu ninachosema? Wanakuambia kazi unaionaje? Unasema ninaiona ikinifanikisha kwenye maisha yangu. Anakuambia inakufanikishaje? Ninaona. Unaitabiria kwa lazima. Kanisa, haleluya. Unakuta kweli hali ni mbaya, kama walivyokuwa wanauza mpaka mavi ya njiwa, lakini Elisha hakuangalia habari ya wanauza nini, hakujalisha ya kwamba wana hali gani. Alipoinuka alisema panap, majira kama haya wa unga mzuri utauzwa langoni mwa Samaria. Kwa nini wewe ujitabirii kwenye maisha yako? Kwa nini? Kwa nini unaongea maneno machache juu ya baraka za Mungu kwako? Usiongee machache. Ukipata muda wa kutabiri, tabiri hata masaa mawili matatu. Tabiri, tabiri. Ukiwa ofisini, tabiri juu ya ofisi yako. Ukiwa kwenye biashara yako, tabiri juu ya biashara yako, kwamba we biashara, sikia, utakuwa utukufu hata utukufu. Asante Yesu, kwa sababu kama maji yalisikia, kama maji yalisikia, kama chemchemu ilisikia ikapona, si zaidi biashara yako itasikia? Si zaidi watoto wako watasikia? Sio zaidi familia yako itasikia? Sio zaidi kazi yako itasikia? Sio zaidi ofisi yako itasikia? Unasimama pale, unaanza kuiambia. Siku moja baada ya Mungu kunifundisha habari ya kutabiri, nikakamata picha yangu, nikasema sasa sikai kwenye kioo. Nikakamata picha, nikaanza, wewe uliyeko kwenye hii picha, sikia neno la Bwana. Wewe sio mtu wa kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mtu mshindi kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwenye maisha yako. Hautakiri tena kushindwa. Mawazo yako hayatatindikiwa. Kila wakati utaona mpenyo kwenye maisha yako. Niliitabiria ile picha kama masaa matatu. Ninakuja kushtuka nimelala chini na picha sijui ilidondoka wapi, kwa sababu wakati natabiri nguvu za Mungu zilishuka ambazo sio za kawaida. Kwa nini? Unapotabiri kwa imani, something is happening. Kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho na kinamtafuta yule anayetabiriwa, ya kwamba huyu anayetabiriwa ni tofauti na anayeonekana. Inatafuta ile original ambayo unaisema. Ile original unayoisema itatafutwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Jifunze kutabiri. Mwambie jirani yako, tabiri. Hivi ni wangapi ambao mnanielewa asubuhi ya leo? Hebu tusimame tukatabiri. Sasa nataka tufanye kabisa zoezi. Nataka ukatabiri kabisa juu ya maisha yako. Wabaya wamekutabiria mengi sana. Huu mwaka ni mwaka ambao tunatembea tukitabiri. Kila saa kwenye vinywa vyetu kumejaa kutamka habari ya kusudi la Mungu. Sisi hatuongei kulingana na lugha, sikia. Kinachotakiwa kitutengenezee lugha ni kusudi la Mungu, na sio hali tunayoiona kwa nje. Hali tunayoiona kwa nje haitakiwi kututengenezea lugha. Lugha yetu ni ya baraka. Lugha yetu ni ya ufalme wa Mungu. Lugha ya ufalme wa Mungu, wanadamu, watu wengine wanaweza wasituelewe, lakini wewe uliyekuja asubuhi ya leo utaelewa ya kwamba ninapotamka kinatokea katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, na asubuhi ya leo ninaomba rehema, maana nilijitabiria mabaya. Ninaomba unisamehe, na ninayafuta kwa damu ya Yesu mabaya yote niliyojitabiria na niliyotabiriwa na wabaya. Asubuhi ya leo ninatabiri juu ya maisha yangu ya kwamba mimi ni mkuu. Umeniweka nitakuwa juu tu. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Mimi ni mbarikiwa, ni uzao wa baraka,
sijalaniwa kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu wangu, unipae nguvu ya kusonga mbele na kupata utajiri. Sikia maisha yangu, wewe umebarikiwa. Sikia, umebarikiwa kwa jina la Yesu. Paza sauti yako, paza sauti. Tabiri kabisa juu ya watoto wako. Tabiri juu ya ile kazi yako. Haitakufa, haitakufa, haitakufa. Hakuna kitakachokufa. Mimi ni mbarikiwa, uzao wa Ibrahimu, uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, niliyeitwa kwa kusudi la Bwana. Sitashindwa. Mimi ni mshindi. Inua mikono yako juu, kuna nguvu inashuka juu yako unapotamka namna hiyo. Naona nguvu za Mungu zikiwa juu ya watu hapa, wakiwa wanatabiri juu ya kazi zao, juu ya mwaka 2018. Confess kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti hapo, hakuna mauti hapo, hakuna mauti hapo. Na tabiri Zaburi ya 118 ule mstari wa 17, hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hata wewe mgonjwa uliolazwa hapo hospitalini, hautakufa bali utaishi, ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walipokutabiria kushindwa, sisi tunatabiri kushinda. Walipokutabiria kutakusonga mbele, tunatabiri kusonga mbele. Tunayatabiri mafanikio kwa damu ya Yesu. Tabiria kazi yako, tabiria kazi yako, tabiria kazi yako, kwamba itafanikiwa, kwamba utafanikiwa, kwamba utasonga mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, bado kamoja. Tabiri ukiwa kwenye madhabahu, na hata baadaye ukiwa kwenye gari yako unaendelea kutabiri. Ukiwa ofisini endelea kutabiri. Tamka maneno mengi uwezavyo. I am blessed. Nimebarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Uzao mteule kwa damu ya Yesu. Endelea, bado kamoja, bado nusu dakika hiyo. Tabiri juu ya watoto wako. Watoto wako ni vichwa, sio mikia. Haujazalia watoto kuzimu, umemzalia Mungu aliye hai, umemletea Mungu aliye hai uzao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wako watafundishwa na Bwana, watafundishwa na Bwana. Watabirie juu ya elimu zao, watabirie juu ya maisha yao. Hawatarandaranda mtaani, hawataombaomba. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameacho wala watoto wake kuomba mikate. Hawataomba mikate kwa damu ya Yesu. Yes. Inua mikono yako juu kabisa. Mungu, tumetabiri hapa na watoto wako wataendelea kutabiri leo, na jioni tutatabiri tena, kwa sababu ipo nguvu ambayo umeiachilia baada ya toba, ambayo umeturuhusu tutabiri juu ya maisha yetu na kutabiri kwa habari ya kile unachotaka kitokee kwa mwaka 2018. Mungu wa majeshi, pokea sadaka zetu takaza kuletea kwenye madhabahu yako, zikiwa zimeambatana na maneno yetu ya kutabiri. Watakapokuwa kazini watatabiri, wakiwa nyumbani watatabiri, wakigusa watoto wao watawatabiria yaliyo mazuri, wakiwabandika mikono watawatabiria. Akifika ofisini anatabiria ofisi, akifika kazini kwake anatabiria, afya yake anaitabiria. Sasa Baba, usinyamaze, sikia anavyotamka ndani yake kwa imani, na ijulikane ya kwamba tukitabiri kwa imani yanatokea kwenye maisha yetu na nafsi zetu zinajengwa katika jina la Yesu. Tunaomba, e Bwana, amen.
mpe Yesu makofi mengi mengi, mpe Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Hallelujah. Pokeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumwamini siku zote za maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana kuangazie nuru uso wake na kukufadhili, na Bwana kuinulia uso wake na kukupa amani siku zote za maisha yako, ukaitwe heri na mbarikiwa kwenye maisha yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Sema Yesu asante kwa ajili ya nafasi ambayo umekupa, na kwa namna ambavyo umejitabiria amani ya Kristo itembee nawe, na utabiri huo ukambatane na maisha yako na familia yako na ofisi yako tangu sasa na hata milele. Amen. Basi karibu kwa ajili ya kutoa sadaka. Wakati huo nikutakie utumishi mwema hapo unapokwenda kutumika, ambako Mungu amekuita tena kwa ajili ya utumishi huo. Praise team, karibu kwa ajili ya kusifu na kuabudu pia. My beautiful, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you make my life so beautiful. My beautiful, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you make me just like you. My beautiful, my beautiful, my beautiful, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you make my life so beautiful. My beautiful, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you make me just like you, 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 you've taken away the shame, you make me just like you. Oh, just like you, just like you, hey, just like you, just like you. My beautiful, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you make me just like you. My beautiful, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you make me just like you. My beautiful, just like you, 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 just like you. Oh, you've taken away the shame, you make me just like you. Oh, just like you, just like you, just like you, just like you, just like you.